Unajua ile ngoma imeimba, mpenzi wangu Roda nilikupenda, mpenzi wangu Roda nilikupenda, kumbe mapenzi yako si ya ukweli, tabia yako mbaya ikatutenganisha. Those ladies wenye wanasemanga sijio bla bla bla, sikiza yangu. Kumbuka maisha bila kazi, bila hera, Roda wangu ukadanganywa. Ulidanganywa sina do, ulidanganywa sina gari, sina nyumba ya kupendeza, sina eni, ukanitoroka. Mapenzi sio kazi, mapenzi sio hera, mapenzi sio mafasi, mapenzi sio kitu yote. Mapenzi ni hisia kutoka moyoni. Hata Otile Brown ameimba. Otile Brown ameimba vipoa sana. Mapenzi ni hisia kutoka moyoni. Yeah. Okay, nionge mawili matatu nilikuwa naongelelea story na kuna mademu wenye wako sijui wapi. Yaani wako but sijui niseme ni wapi. Wako tu but sijui ni wapi. Yes, ni kweli wapo but sijui wako wapi. Pasikia wengine wakisema bangi si mboga. Mi sijatumia kitu, sijatumia bangi ama kitu yote. But the reality is, kuna ama demu wenye wako sijui ni wapi. They are dating even more than 10 lady guys, eh? Dem, ako ga, katal, ako Saudi. Ana date majali karibu 10. Kwa hivyo natafuta nini? Sudeti mtu mmoja ukufe naye. Ala? Machali wengine tutafute mademu wengine. But Omoisha tiganywe kwinini, e kwinini, e baba tiganywe kwinini, umenipa kidonda moyoni, e konini, e kwinini, e baba tiganywe kwinini.